صدق الله العلي العظيم. إن شاء الله هو alikuwa mshiriki wetu namba 4. Mshiriki namba 5 ni Ustadh Uthman ibn Ibrahim. Uthman ibn Ibrahim mshiriki namba 5. سورة الأحزاب آية 30. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Inshallah huyo ni mshiriki wetu namba 5 Ustadh Uthman Ibrahim, mshiriki wa mwisho na ambaye namba 6 Ustadh Abubakar ibn Ramadhan. Yeye ndiye atakuwa funga dimba katika upande wa tajwid inshallah. سورة الزمر آية يا 73. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقالوا
صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين. Inshallah huyo ndio alikuwa mshiriki wetu wa mwisho kwa upande wa tajwidi. Sasa basi umoja wa Ittihad Quwa, kikundi ambacho kimeandaa mashindano haya, na kuombeni kwa dakika 5 tu, dakika 5 bila kuchelewa, mlete kasida fupi, kisha baada ya hapo tuingie kwenye risala. Msomaji wa risala naye ajiandae. Kundi cha Ittihad Quwa naomba kasida fupi ambayo ina ujumbe mzito ambayo ameandaa kwa jambo hili kwa siku ya leo. Sallallahu alaihi Muhammad.
صلوا على النبي أصلي بنا مtume Muhammad
Naam, hao ndio mamwamba wa mji wa Tabora. Waswahili wanasema mji una watu wao, basi na watu wao wenyewe hawa wenye jambo lao. Inshallah. Kwa sasa naomba tukae kimya wote na kwa pamoja tusikilize risala kwa mgeni wetu rasmi ambaye anahudhuria katika viwanja hivi vya Masjid Jumaa, na risala hii italetwa na mmoja katika wajumbe wa Ittihad Quwa, ndiye atakayetuletea risala hii, Ustadh Hamis al-maarufu Mdomdo. Naomba uende pale kwa ajili ya kusoma risala. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Ittihad Quwa Tabora. Ifuatayo ni risala fupi kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mashekhe na viongozi wa vyama na serikali, na wote ndugu katika imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala kutoka kwa Al-Ittihad Quwa. Ilianzishwa tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ikiwa na walimu wa madrasa 4 wa mji wa Tabora. Ndugu mgeni rasmi, Al-Ittihad Quwa ilianzishwa kwa malengo ya kuwaweka walimu na vijana wa Kiislamu pamoja katika maendeleo ya kitaaluma katika dini, kuinuana kiuchumi katika changamoto mbalimbali za kibinafsi na kijamii kwa ujumla, bila kuleta ubaguzi wa kimadhehebu. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio tuliyopata Al-Ittihad Quwa. 1. Ongezeko la kikundi toka 4 mpaka 9. Kimeweza kuongeza hamasa kwa vijana ili kuongeza kwa vijana bidii ya kusoma Qur'ani na pia kufufua baadhi ya mambo ambayo yaliopewa mgongo katika harakati za dini katika mkoa wetu wa Tabora, na tumeanza na hili la Qur'ani. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mashekhe wote kwa ujumla, tunatambua panapo mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto ambazo zinatukabili wana Al-Ittihad Quwa. 1. Ukosefu wa ofisi kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu za muda wote, maana kwa sasa tunatumia misikiti kama ofisi. 2. Walimu wetu wa Al-Ittihad Quwa kukosa bima ya afya wakati wanapokumbana na maradhi makubwa. 3. Walimu hushindwa upata posho au ada, hupelekea kutokuingia darasani kufundisha kwa wakati. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mashekhe na wote ujumla, yafuatayo ni maombi ya Al-Ittihad Quwa. Tunaomba kusaidiwa fedha taslim shilingi milioni 10 ili tuweze kupata ofisi na vitendea kazi vyake, tupate bima za afya kwa walimu wa madrasa ili kuweza kujitoa katika kuisoma na kuifundisha Qur'ani vyema. Ya changamoto za kimaisha ambazo huwakuta walimu zetu, lakini pia pesa hiyo itasaidia kuinua miradi yetu ya kimkakati katika kuinuana kiuchumi yenye malengo ndani ya miaka 3 ijayo, bila kuwa ombaomba kwa watu binafsi na taasisi za kifedha kwa ujumla. Mapendekezo.
Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mashehe na wote kwa ujumla, yafuatayo ni mapendekezo yetu wana al-Ittihadu Quwa. Tunapendekeza kwa viongozi wetu wa dini na vyama na serikali kuliunga mkono hili pasina kulikwamisha, lakini pia kulishauri na kulielekeza pale linapopatia na linapokosea, na sio kuwakatisha tamaa wana kikundi hiki. Tunawaomba viongozi wetu wote wa dini, wa vyama na serikali kuwa walezi na kudhamini kundi letu hili, na Allah awabariki nyote insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Ustadh Anisi kwa kutusomea risala. Sasa anakwenda kuikabidhi kwa mgeni wetu rasmi. Takbir, takbir. Naam, hivi sasa tunaendelea na ratiba yetu, na ratiba inanionyesha ni utambulisho wa wanaki. Kazi hii amepewa shekhe mwenye dhamana yake, shekhe mwenye wilaya yake, Sheikh Ramadhan Ibn Rashid Juma Al-Haji. Mheshimiwa mgeni rasmi na mashekhe wote na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Mimi nimesimama hapa kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuwatambulisha viongozi, na kazi ya pili ni kutambulisha kikundi, kwa maana ya kuwatambulisha viongozi wa kikundi na kikundi kwa ujumla. Katika kazi ya kuwatambulisha viongozi, kutokana na muda, takutakeni radhi mashekhe zangu, walimu zangu, tutawataja wachache na wao watatuwakilisha katika utambulisho huo. Naomba nitambue uwepo wa mwenyeji wetu, imamu wa msikiti mkuu wa Jumaa na imamu na mwenyekiti wa maimamu mkoa wa Tabora, Alhaji Sheikh Shabani Salum. Tunatambua uwepo wake na alhamdulillah ametukaribisha na amesimama na tumemuona, lakini si vibaya kwa umuhimu wa utambulisho basi apelekee maiki pale mwenyeji wetu aweze kutoa salamu tu, atusalimie, alafu kisha tuendelee na ratiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia tunatambua uwepo wa al-Allama al-Doktor Sheikh Muhammad Mbega. Ye hatosimama kwa sababu ana nafasi yake ya kuzungumza, lakini tunatambua uwepo wake. Kadhalik tunatambua uwepo wa baraza la mashekhe wilaya. Namuona kaka yangu Sheikh Ahmad Said Kaite
kaka yangu Sheikh Ibrahim Songoro, kaka yangu Sheikh Ali Kondela. Pengine ningesimama wote kwa pamoja, watu wakawaona, inshallah tuendelea na mzee ni ustadhi maarufu, mkubwa wetu, kaka yetu
Ni kama ni jambo zuri ifike mahala madhubuti na tutangulize dini yetu mbele kuliko mambo mengine yoyote. Kwa hiyo nakuomba sana, hii nimechomeka tu, lakini nakuomba sana ala kuli hali. Najua huwezi kuyabeba yote, ni mengi, lakini unaweza ukatushauri nini tufanye vipi kwa nafasi yako. Unao watu nyuma yako, unaweza ukashirikisha katika hili ili walau mwakani tukirudi hapa na vijana wetu wa Attihadi tuwe tuna watoto walau wajuzu 5
au juzu 10 au juzu 20, na haya yanawezekana. Kikubwa ni uchumi. Maustadhi na walaumu kila leo kwamba hawafanyi kazi za dini, madrasa hazifundishwi. Wakati mwingine unaweza ukawalaumu, ni kweli, lakini tunawawezesha namna gani? Utulivu wao wa madrasa ukoje? Tuna mikakati gani ya kuwawezesha hawa watulie madrasani kwao? Iko wapi mikakati hiyo? Kwa hiyo si ni lawama tu kwamba madrasa zimekuwa dhaifu. Tabora madrasa hakuna, watu wanacheza dufu tu. Sisi ni lawama tu. Lawama hizi mpaka lini? Hawa maustadhi njaa inawasumbua. Huu ndio ukweli. Hawezi kufundisha mtu ana njaa, hakuna dini hiyo, haipo. Matokeo yake sasa maustadhi wengi ni bodaboda. Hata wao viongozi wetu wamekuja hapa wengi ni bodaboda. Maskini ya Mungu, wafanyeje sasa? Maana hamna, hakuna anayewajali. Lakini wengi wameangukia kwenye uganga. Wengi waganga wanapiga yale mambo ya shekli na kadhalika na hivi na nini, kutafuta wali. Bahati mbaya na wengine hata uganga hawaujui, watafanyaje? Wanaingia hivyo ili wapate ugali. Hao ndo wabaya zaidi. Lakini wafanyeje? Na hii ni dhima yetu sisi Waislamu, ni dhima ya matajiri. Kuna haja ya kuangalia maustadhi wetu ili madrasa zetu ziweze kunawirika na ziweze kuimarika. Wito wangu kwa maustadhi wote wa madrasa tuliokuwepo hapa, kila kitu kina chanzo. Hatuwezi tukaanza wote. Hawa wametuanzia hii Attihadi. Iko haja ya kujiunga nao, tufanye kazi ya dini, tuendeleze dini yetu ya Kiislamu katika wilaya yetu. Tuache yale maneno kwamba hao kina nani, kwa nini hao wameanza, na huu ni uongozi wa mpito. Itafika mahala wakishamiri, kutakuwa kuna vikao maalumu, tutachagua viongozi, tutafanya nini. Kwa hiyo maustadhi, wito wangu tuwaunge mkono, tuwe nao pamoja katika hili. Inawezekana ikawa ndio ukombozi wa Tabora katika mambo yetu haya ya dini. Baada ya kusema hayo, naamini nimetekeleza kile ambacho mlichonituma viongozi wa Attihadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Sheikh wetu wa wilaya kwa utambulisho huo.
منك الجنة إلهي ونعوذ بالنار. Shukran. Kwa sasa tunao ndugu zetu wa usalama wa taifa, jeshi la polisi. Tunaye kamanda Sheikh Hamis, yeye ni mwakilishi wa RPC. Kwa hivyo kwa nafasi yake atasimama walau kwa dakika 2 ili aweze kutupa mikakati katika hali nzima ya usalama. Sheikh Hamis, falyatafadhal mashkura. Tunaomba usogee pale ili uweze kutoa neno nini wanatufunza jeshi la polisi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, mashehe, walimu wa madrasa, waumini wa dini ya Kiislamu, nao furaha kubwa sisi jeshi la polisi kupata fursa kujumuika nanyi katika mashindano haya siku ya leo. Kwa majina naitwa Inspector Hamisi Ayubu Alfani Mazoea, natokea jeshi la polisi wilaya ya Tabora na nimwakilisha afande RPC. Kwa niaba ya afande RPC niagiza machache niweze kuwafikishia. Awali ya yote anashukuru kwa ushirikiano wanalipatia lakini ndani yake ameniwaambia niwafikishie ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi linaamini na lina imani kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu. Hichi kitu ambacho kimetukusanyisha mahali hapa siku ya leo, ukiondoa kusikiliza, kujifunza, lakini ndani ya Qur'ani hii ya leo kuna ujumbe mzito wa Mwenyezi Mungu na namna bora ya mwanadamu anavyotakiwa kuishi hapa duniani na kesho akhera. Kupitia Qur'ani hii ambayo inakataza yaliyokuwa mabaya na kusitiza yaliyokuwa mema katika mwanadamu, sisi jeshi la polisi tukachukua neno utii wa sheria bila shuruti. Yani kabla hujafikiria kwenye kitabu cha duniani ukasema kwamba unaogopa kufanya makosa ya kijinai, wewe muumini wa Kiislamu unatakiwa uifuate Qur'ani ambapo ndio mwongozo mzima wa maisha ya mwanadamu. Yawezekana kuna mtu sio muoga kwenye sheria ya jinai lakini akamogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tuna imani hii sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo kwenye kitabu cha Qur'ani inaweza kama mwongozo mkubwa kuliko hata sheria ya jinai ambayo sisi tunaisimamia. Hivyo ndani yake sisi tukatengeneza sera ya polisi jamii. Lakini maana ndogo ya polisi jamii, tuna lengo na dhamira ya kumwezesha mwananchi wa Tanzania muumini wa Kiislamu kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazohusiana mambo ya ulinzi na usalama. Ndani yake kuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Sasa hivi kwa nature ya mkoa wa Tabora au wilaya Tabora, kila kata ina polisi kata au inspector wa kata. Lakini yeye pia ndo mtu muhusika rasmi wa kuwezesha wananchi wa sehemu husika kuweza kujifunza mbinu mbalimbali katika kutatua changamoto zao za mambo ya ulinzi na usalama. Lakini ndani yake pia amenisisitiza kuambia katika hii nafasi ambayo tunakutana hapa leo, tunapata nafasi ya kukutana na walimu pamoja na mashehe ambao katika majukwaa yao mbalimbali wanapata fursa ya kukutana na waumini. Tumekuwa na utofauti wa climate. Matukio ya uhalifu wa makosa ya kijinai yamepungua kuliko makosa ya kimaadili. Tukizungumza makosa ya kimaadili, ndani yake tunaona matumizi ya madawa kulevya, tunaona kujiingiza mapenzi ya watoto katika umri mdogo, lakini ndani yake pia tunaona kuna makosa ya mapenzi ya jinsia moja. Lakini hawa watu wanatoka katika makundi ya dini. Sisi tunachoamini kupotea msisitizo
wa watu shika dini zao na kufuata miongozo ya dini zao tunapelekea makosa yao makubwa nini kuongezeka. Hakuna dini ambayo inakubaliana na makosa haya ambayo sisi tunaeleza. Hivyo basi jeshi la polisi inawaomba viongozi mtumie majukwaa yenu kufikisha ujumbe, kwa sababu kama ameongea hapa shehe wa wilaya, shehe wangu, kwamba kama hawa leo ambao tunawategemea waje kuwa mashehe wetu, juzuu mbili zinasumbua kuwepo kichwani, kwamba kumbe hata kwa mienendo hii ambayo ya makosa ya jinai ambayo tunayaona, kama tutakuwa na mashoga ndani ya misikiti, hakuna muumini atakaa nyuma ya shehe kusali. Hivyo basi tuweke msisitizo katika kukomboa taifa letu. Ni kweli hata huyo shehe akiwa na juzuu mbili kichwani, lakini akiwa na matendo maovu, kuna watu watakimbia ndani ya hiyo mgongo wake. Hata sisi wenyewe kuna sehemu tunachagua, hapa tunasali ama hapa hatusali. Yaani kuna ibada ikikukuta mtaa fulani, upo tayari ukose jamaa ili ukimbilie sehemu nyingine. Hii yote sisi tunabagua tabia, inawezekana tabia za viongozi wetu. Kwa hiyo tuombe sana. Sisi kwa niaba ya afande RPC anaomba haya tuweze kufanya nini? Kuyasimamia. Mwisho kabisa na ndogo ila kubwa mbeleni, tuna swala la uchaguzi. Uchaguzi ni swala kubwa sana. Linabeba maisha ya mwanadamu hapa duniani. Yaani uamuzi wa maisha ya kesho yanaamuliwa inapofika mwezi wa 12. Lakini si jeshi la polisi tumesema kwamba mikakati mitatu. Mkakati wa kwanza, ulinzi na usalama kabla ya uchaguzi. Huu ndio wakati ambao tunao. Jukumu letu sisi kutoa elimu kubwa, watu kulinda amani na usalama kabla ya uchaguzi. Lakini wakati ambao utafika tutakuwa katika wakati wa uchaguzi wenyewe. Huu ndio wakati wenye changamoto zaidi. Sisi tunawategemea sana mashehe na waumini kusikiliza, kuweza, kwa sababu ndani yake tumeongelea utii wa sheria bila shuruti. Sheria za uchaguzi zipo na miongozo ya uchaguzi ipo. Itakuwa ajabu sana umeambiwa hapa piga kula nenda nyumbani, wewe ukapiga kula ukasema unalinda kula, kati si jukumu letu la ulinzi ni la kwetu sisi. Kesho kukamata na kukuta kituoni ni shehe wangu muumini mwenzangu, hakutakuwa na msaada zaidi sana sana wa kusaidia maji, chakula, lakini the rest tutaacha sheria ifuate nini kondo wake. Lakini baada ya hapo kunasema kuna ulinzi na usalama baada ya uchaguzi. Hapo ndo nchi nyingi, sehemu nyingi za mataifa mengi yanaingia kwenye machafuko. Kutokukubali huyu ameshinda, mimi nimefanya nini? Nimeshinda. Haki, wakati wa haki tuache haki itendeke. Na hakuna njia nyingine ya kupata haki isipokuwa kushiriki katika nini? Katika haki. Kwa hiyo niombe sana waumini na viongozi wangu, kwa niaba ya afande RPC, niomba niwafikishie haya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni afande Hamis. Shukrani sana jeshi la polisi mkoa wa Tabora, na Mwenyezi Mungu akuzidishieni kila lilokuwa la kheri inshallah. Baada ya kusema hayo, sasa naomba tukae kimya na tunamuinua mwalimu wa mashekhe zetu na ni shekhe wetu mkubwa, shekhe ambaye tumeanza naye harakati hizi. Kiukweli Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, lakini sisi kama wana kikundi tunajua shekhe wetu ametutoa wapi mpaka kufika leo hii hapa. Naye si mwingine ni Mukhtaram Sheikh Muhammad bin Bega. Yeye tutamuinua kwa kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza aweze kutunasih, lakini pia achukue jukumu la kuweza kutufanyia haramu sisi kama wana kikundi, na kisha amkaribishe mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kuzungumza. Kwa hivyo bila kutawilisha muda, Sheikh wangu Sheikh Muhammad Mbega, tunaomba usimame kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hizo inshallah. Takbir. Takbir. الله أكبر الله أكبر كبير الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya, Sheikh wetu, kaka yetu, mlezi wetu, imamu mkuu wa Masjidil Jamia, leo wamefahamu kwamba ni Masjidul Ahzab. Sheikh wetu Ali Kondela, kaka yetu, dira yetu, muhadhiri wetu, mufassir, muawil Sheikh Ahmed Swedi Kaite, kaka yangu Sheikh Kiza bin Songoro, katibu wetu wa Jumuiya ya Istiqama tawi la Tabora, mzee wetu mwenyeji, baba yetu na ni shekhe wa kata ya Gongoni, mzee Rashid Saadallah, mkwe wangu shekhe muendesha darsa hapa msikitini Sheikh Rashid Mabruki, mashekhe wa kata wote, maasatidha wote, mgeni rasmi, yeye tunatambua uwepo wake na yeye ndiye kiongozi wetu katika safari yetu ya leo. Niwatake radhi, kichwa kinaniuma kweli kweli sana kupita kiasi. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kumaliza machache. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhana. Hadha al-yawm farid, hii siku ni ya kipekee kabisa katika manispaa yetu ya Tabora, katika jambo hili la kuadhimisha maneno Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndiyo katiba yetu wanadamu. Katiba hii salihu likulli makanin wa zaman, inafaa katika zama zote na sehemu yoyote. Qur'ani si wanadamu tu, inawaongoza hata viumbe majini wanaongozwa na Qur'ani, na hilo Qur'ani yenyewe imelithibitisha. Hivyo ni siku kubwa kwa wana-Tabora. Tumekuwa tukiangalia mashindano haya yakifanyika katika viwanja mbalimbali na mikoa mbalimbali nje ya manispaa ya Tabora. Niwapongeze mashekhe wote, nikiwepo na mimi. Niwapongeze al-Ittihadu Quwa, vijana wetu, kutufuta matongo, lakini pia kutuheshimisha katika mkoa wetu manispaa ya Tabora. Na nianze baada ya kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushukuru. Ni washukuru wote waliosimamia jambo hili, waliochangia, wafadhili wetu wa hapa mjini, hata mgeni rasmi katika hili ametuunga mkono, lakini wako wengi siwezi kuwataja. Na wa nje nimshukuru ndugu yetu, kijana wetu, kaka yetu Azan Saidi Al-Jabri Mufti, ambaye katika hili pia katia mkono wake, na
atakaposikia sauti hii aelewe kwamba vijana wanamuita, awaunge mkono katika mengi ambayo wamefikiria katika safari yao ya umoja na muungano. Makali itihadu ni muungano wa wale maustadhi wetu pasina kujali madhehebu zao, ili muradi tu wote wawe katika kalimati tauhid la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na hasa yale madhehebu hayo jumhuri ya wanazuoni wamekubali kwamba madhehebu hayo yanafaa waumini wafuate. Lakini shukrani zangu sana sana pia kwa shekhe wetu Ali Kondela, shekhe wa wilaya, Sheikh Shaaban Salum. Shekhe Shaabani kwetu pia ni dira, kwetu ni dhiya, mwanga, kwa sababu ameweza kwanza kuitika wito tu baada ya vijana kumfuata, lakini pia ametoa, sisemi msikiti, katoa nafasi yake, katoa wakati wake, na vile vile kaweza kuwa bega kwa bega toka mwanzo mpaka hapa tulipokuwa tumefikia, na mpaka sasa hivi tungali naye. Ni miongoni mwa watu ambao wana mitihani ya hapa na pale ya maradhi, wakikaa kidogo wanatakiwa wakapumzike, lakini tuko pamoja mpaka muda huu. Na niwashukuru waumini wote mliokuwa hapa, wale ambao mmejali kukaa hapa kwa ajili ya Qur'ani, kina baba na kina mama. Na naomba nianze na waumini. Ndugu zangu mliekaa hapa, sisi Waislamu kwa itikadi yetu muongozo wetu ni Qur'an, hatuna muongozo mwingine. Na Qur'an hii imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwenyewe muumba amesema aya maarufu ya 185, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Huu mwezi wa Ramadhani ndio ambayo Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Allah akasema malengo ya kuteremshwa, hudan linnas, ndiyo katiba ya watu. Hapa inatosha, aya ina maelezo mengi sana, lakini Qur'ani ni hudan linnas, ndiyo katiba yetu. Qur'ani inazungumzia biashara, inazungumzia miamalat, inazungumzia ndoa, inazungumzia jinayat, mambo yote ya jinai yanapotokea, kadhi afanyeje, hukumu itokeje, Qur'ani inazungumza. Kwa hiyo ukitaka maisha mazuri yasiyokuwa na shaka, shika Qur'ani. Kwa vijana hawa tunawasomesha na tunawahifadhisha, ifike mahala ya kwamba Qur'ani ambayo ni katiba waitambue kwa kuielewa namna ya usomwaji wa aya zake, namna ya kuihifadhi, lakini pia kuifanyia kazi katika maisha yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama, Mwenyezi Mungu kwa kitabu hiki, kwa maana katiba hii Qur'an, anawainua watu wengi. Wameinuka. Tuna mifano mingi, sitaki niwataje watu kwa majina, lakini watu chungu mzima wameinuliwa na Qur'an. Wayadha'u bihi akharin, na kuna wengine wengi wametwezwa.
wazee wangu wa Tabora, vijana wenzangu, watoto wetu, tusimame katika kuinua Qur'ani ili tuinuke. Tuna mikwamo mingi sana, tunatafuta wachawi, lakini tujiangalie sisi na Qur'ani tukoje. Inaweza mmoja wetu haja shughulika na Qur'ani hata kununua juzuu ya shilingi 500. Wapataje manfaa? Wapataje raha ya nafsi? Una survive vipi katika maisha haya haujaishughulikia Qur'ani? Nyumba ambayo ndanimwe hakuna Qur'ani, hilo ni gofu. Na ilizungumzwa moyo, lakini hapa inakusudiwa ni mji, nchi. Kama ishughuliki na Qur'ani, lazima ile nchi ama ile nyumba ama yule mtu atakwenda chini. Ndugu zangu, nchi yetu ya Tanzania imepiga hatua kubwa kupitia rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini usidhani tu kwamba mambo yamekwenda hivi. Katika sura hii inaonekana tunafurahikia maendeleo. Tuangalie na nchi yetu ya Tanzania inavyoipeleka juu Qur'ani. Leo duniani Tanzania ni kioo. Mashindano ya kimataifa makubwa ya mabara ya Afrika Mashariki, leo tunapata watu wanatoka paka Urusi, wanatoka sijui China, wanatoka Palestina, wanakuja kushindana Qur'ani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tanzania sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Sasa nchi yetu ukiona ina utulivu, ukiona inakwenda vizuri na stawi, pamoja na yote yanayofanywa, lakini pia ni ile hadhi ya Qur'ani ambayo nchi imeipa. Hivyo basi, hivyo inatakiwa mkoa, hivyo inatakiwa kijiji, hivyo inatakiwa nyumba yako. Mwisho wewe mwenyewe unaishi vipi Qur'ani? Hapa msikitini, hapa Tabora tumeswali watu wengi. Leo ni weekend kabisa ambayo watu wamepumzika, mwezi wa Ramadhani, 10 la kheri na baraka, 10 la itq minan nari, 10 la Lailatul Qadri. Yote matukufu yako ndani ya 10 hili, na kinachosikilizwa Qur'ani kuwajenga vijana wetu, kuwafanya tuwe na watoto bora na vizazi vilivyokuwa bora. Lakini leo watu wanaona, wanadharau. Maana ni kudharau. Kudharau sio mpaka useme kwamba mimi naidharau Qur'an na naikanyaga, la. Wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Ulimi wa hali unaeleweka zaidi kuliko ulimi wa kusema. Ni bora mtu aseme kuliko kukufanyia vitimbi. Hivi ni vitimbi. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Wallahi wanaifanyia vitimbi Qur'ani hii. Allah anasema vitimbi vyetu ni vikubwa na wala hawaviwezi. Mlio kuwepo tuungane pamoja. Mambo ya dini yanapelekwa na watu wachache. Mara nyingi mitume wote walianza na watu wachache. Kwa hali ambayo naipitia sasa hivi, na mambo mengi ilikuwa niseme, lakini siwezi. Naamini kwa huu ujumbe mfupi ambao nimeufikisha unaweza ukawa umeenea, na mengi mgeni rasmi atayaongea, na ilikuwa nichangishe. Lakini kwa kweli nitaka niwaambie na kuomba Sheikh Wilaya uje hapa uendelee na zoezi la kuchangisha. Hali yangu ni taabani sana, siwezi kabisa. Hata hivyo nimechukua juhudi kubwa kuweza kusema. Wa shukran wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaendelea na maagizo ambayo kanipa shekhe, basi mimi naomba hadhira tumsomee shekhe wetu Alam Nashrah moja
Tumwombee dua Mwenyezi Mungu ampe nafuu inshallah. Kwa hakika anaumwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sheikh Ali muombe dua Sheikh inshallah. Karibu. آمين. ولا ألم يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم ربنا قبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. تب علينا مولانا إنك أنت أبو رحيم. آمين. اشف اللهم مرضانا مرضى المسلمين. اشف اللهم مرضانا مرضى المسلمين. آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله Mwenyezi Mungu amfanyie pesa Sheikh wetu inshallah. Nafikiri kama alivyosema Sheikh kwamba nimesimama hapa kwa niaba yake kwa ajili ya kusimamia mchango, na nitaomba nichukue muda mfupi ili mgeni rasmi ni aseme. Tusimamia mchango alafu namkaribisha mgeni rasmi aje kuzungumza. Kwa hiyo naomba, risala imesomwa na umoja wetu wa walimu wana mambo mengi na wanahitajia mengi na muda umekwenda sana, lakini naomba tu kwa wale ambao wanaoguswa na walioguswa na haya ambayo yanaendelea kufanyika, basi tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwawezeshe ili waweze kuyaandaa haya mambo kwa zaidi na zaidi. Mipango ni mingi kama alivyoeleza katika risala, pamoja na uchache wetu, lakini naamini kwamba kuna jambo tutafanya hapa. Hatuwezi kukosa 500 kupitia waumini mliopo hapa. Huu sio uchache wa kukosa 500. Mgeni rasmi tutamwacha, lakini sisi, mimi na nyinyi, hebu naomba aliojaliwa shilingi 10,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi aniletee hapa. Tupo ambao na tuna uwezo wa kupata shilingi 10,000. Tuienzi Qur'ani, tuiheshimishe Qur'ani. Aliojaliwa shilingi 10,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala aniletee hapa. Walau tupate watu 5 tu watuletee shilingi 10,000 inshallah. Namuona diwani wetu inshallah na anakusanya pale ya Fande Khamisi. Naam, tuje ndugu zangu, tuje kila alojaliwa shilingi 10,000. Kina mama kule, kina mama muagize mtoto alete. Asante. Na shilingi 20,000, 10,000 ametoa diwani wetu wa Gongoni na 10,000 ametoa Sheikh wetu Sheikh Shabani Salum. Na Sheikh pamoja na kwamba anaumwa, lakini naye amechangia shilingi 15,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuje. Namuona kaka yangu Sheikh Ali Kondela naye pia akachangia shilingi 10,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hawa ni mashekhe, lakini wameona wasiwe nyuma katika kuwasaidia vijana wetu. Nani mwingine inshallah alojaliwa shilingi 10,000 kwa ajili ya Allah? Tuwekeze katika Qur'ani, tuwekeze, haupotezi. Unachokitoa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakulipa kheri, lakini pia anakuongezea pale ambapo ulipopunguza. Kwa hiyo nakuombeni, alojaliwa shilingi 10,000 kwa ajili ya Allah aniletee shilingi 10,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana wetu huyu nafikiri hizo hii imekuja kwa ajili ya Allah. Naam, asante. Naam, imamu wetu na yeye hakuwa nyuma, na yeye kachangia inshallah. Nani mwingine inshallah kwa ajili ya Allah? Kwa ajili ya Allah inshallah. Nani mwingine? Shilingi 10,000 ni hela ndogo sana ndugu zangu, na tupo kwenye 10 hili la itq minan nar, 10 bora kabisa, 10 ambalo ndio Qur'ani imeshuka. Thawabu zake ni nyingi kama ungetoa hela hii katika wakati mwingine. Nani mwingine ambaye amejaliwa kupata shilingi 10,000 kwa ajili ya Allah? Basi inshallah 5,000. Naomba nipate watu 10 tu ambao wanaweza wakatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu 10. Nani anakuwa wa kwanza inshallah? Afande wangu anakuwa wa kwanza kwenye kundi la shilingi 10,000 na amekwenda kuichukua, ameileta.
Nani anakuwa wa kwanza kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Njooni ndugu zangu, hatupotezi isipokuwa tunawekeza. Hawa wao wamejitoa kuyafanya haya ambayo walioyafanya, sisi pia tuwaunge mkono. Sisi tukiwasaidia ni sawa na kama tuko pamoja nao katika haya. Naomba ndugu zangu, shilingi 5,000. Asante. Shekhi wangu hapa amekuwa wa kwanza na shekhi wangu hapa amekuwa wa pili kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kijana wetu hapa, njooni ndugu zangu, njooni, amekuwa wa tatu. Asante. Amekuwa wa 4. Tunataka watu 10 waliojaliwa shilingi 5,000. Takbir. Alojaliwa shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tuna watu watatu, 4, bado watu 6 inshallah. Nani anakuwa watano kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tulete inshallah shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi inshallah alojaliwa shilingi 2,000, muda ututoshi. Alojaliwa shilingi 2,000. Asante. Naona kijana wetu huyo anakuja kwa ajili ya Allah. Njoo tu, wala usione aibu kwamba imetoka 10,000, imetoka nini, mimi 2,000. Ndicho ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia katika mchana wa leo. Wallahi kikubwa sana hicho, kikubwa sana. Mungu anaangalia nia zetu kama tunatoa kwa ajili gani. Asante. Mungu akubariki inshallah. Alojaliwa shilingi 2,000 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naomba mama mmoja awasimamie kina mama wenzake kule, awachangishe hapo, alafu kisha atuletee hapa 2,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani mwingine alojaliwa shilingi 2,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Atuletee inshallah. Atuletee. Nani mwingine alojaliwa shilingi 2,000? Naam. Naona vijana wetu wanaleta. Alhamdulillah. Jazakumullahu khair. Tumepata 10,000 hapa. Asante. Naam, asante. Nani mwingine alojaliwa shilingi 2,000 kwa ajili ya Allah? Tuienzi Qur'ani, tujitolee kwa ajili ya kuinua Qur'ani inshallah. Naam. Nani mwingine alojaliwa shilingi 2,000? Asante. 5,000 chukua hii hapa. Angalia 5 chomoa hapo. Safi. Naam. Nani mwingine alojaliwa shilingi 2,000? Haya, shilingi 1,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ulichonacho, chochote ulichonacho basi toa inshallah. Chochote ulichonacho toa. Tumkaribishe mgeni rasmi aongee kabla ya al-asri tuweze kuwa tumemaliza jambo letu inshallah. Naam, ulichonacho inshallah. Wewe njoo ndugu zangu, tuinuke kila mtu chochote ulichonacho. Una 500, una 1,000, una 2,000, una 200, una 100, una 50. Wewe lete, si hatuachi kitu hapa. Na hatuna dua ya 10,000 wala hatuna dua ya 200,000 wala hatuna dua ya milioni. Sisi tutaomba dua tu. Wote ambao waliotoa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe khairi. Naam. Asante. Asante Darwish. Asante. Nani mwingine inshallah? Njooni ndugu zangu, una chochote ulichonacho mfukoni kwa ajili ya Allah. Sheikh Hussein wapitie shekhe na wengine pengine kidogo hali zao ni mahamumu, hawawezi kusimama, basi wapitie. Kofia hiyo inapita, tuweke chochote ambacho ulichonacho basi weka hapo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote ulichonacho. Usiwasahau pia na mafundi mitambo huku pia na wenyewe wachangie. Ndio. Kuna kule shekhe kule kabisa kule, wale ndugu zetu wako kule. Naomba mtu mmoja aje. Tulete inshallah. Tutoe kofia inapita inshallah, tutoe kila mwenye nacho inshallah. 200, una 100, una 50, una 1,000, una 10,000, una 20,000, una 50,000, basi tutoe inshallah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutoe inshallah. Mafundi mitambo usiwasahau, na wenyewe pia lazima watafute pepo yao inshallah. Naam. Chap kidogo, muda si rafiki tena, ili mgeni rasmi ni aseme inshallah.
Haraka haraka kidogo inshallah. Haraka haraka kidogo inshallah. Haraka haraka inshallah. Haraka haraka inshallah. Kila ambaye alojaliwa inshallah. Naam. Asante. Lakini pia nimepokea shilingi 100,000 kutoka kwa Sheikh Qasim. Sheikh Qasim ametuchangia shilingi 100,000. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri inshallah. Basi baada ya hayo naomba kutokana na ratiba ambayo nimepewa hapa basi paadhiniwe, na baada ya adhana basi tumpe nafasi mgeni wetu rasmi aweze kuongea nasi, na baada ya hapo nafikiri itakuwa ni kutangaza washindi na zawadi kutolewa. Naomba muadhin asogee hapa au hapa ulipo basi uweze kuadhini ili tuendelee na ratiba inshallah. Na asighani sana muadhini tukapoteza muda tena. Yale maghani kidogo napunguza Sheikh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا Tayeb. Basi baada ya kuchangia kile ambacho kilichopatikana basi nikuombeni sasa. Naomba vijana wa madrasa tukae kimya na maustadhi tuwasimamie vijana wetu. Hii ni nafasi adhimu sasa, mgeni wetu rasmi anakuja kuongea nasi. Mheshimiwa Mneki Sheikh Muhammad Nasr Hamdani, karibu uweze kuongea na hadhira. Karibu sana Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa neema yake ya uhai, afya, lakini na fadhila nyingi anazoendelea kutupatia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Lakini la kipekee kabisa nimtakia rehema na amani kipenzi chetu, kiongozi wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote naomba kwanza mniruhusu nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini waliopo hapa, lakini niruhusu niwataje baadhi yao kwa itifaki zao na uongozi wao kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa shekhi wetu wa wilaya, nitambue uwepo wake, lakini nitambue uwepo wa imamu wetu wa msikiti huu, shekhi wetu Sheikh Shaban Salum. Nitambue uwepo wa Sheikh Muhammad Bega,
ambaye kimsingi ametoka hapa. Kiukweli toka tumeingia alikuwa akisumbuliwa na kichwa sana. Naona kidogo ametoka kujipumzisha, lakini tumefanya dua na sote tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe tahfifu inshallah. Nitambue uwepo wa Sheikh wetu Ahmed Sweid. Nitambue uwepo wa Sheikh Ali Kondera kaka yangu. Nitambue uwepo wa Sheikh Songoro. Nitambue uwepo wa imamu wetu, mwenyeji wetu wa kata hii, Imamu Ali Mzee. Nitambue uwepo wa shekhe wa kata hii, lakini pia nitambue uwepo wa katibu wa jumuiya yetu ya Istikama kaka yangu Hamed Ali Shaeli. Nitambue uwepo wa maimamu wa kata wote mliojaliwa kufika hapa, pamoja na mashekhe wa kata ambao kimsingi sijawataja kwa majina yao, maustadhi wote. Nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani wa kata yetu hii, mwakilishi wa kamanda wetu wa polisi mkoa wetu wa Tabora ambaye ametoka hapa kutupa ujumbe, na tunataka tukuambie tumeupokea na umrudishie salamu nyingi sana kamanda wa polisi RC Abwao kwamba tumepokea na tumepokea uwakilishi wake kutokea kwako. Lakini nitambue uwepo wa washiriki, watoto wangu wote wa madrasa na washiriki wote kwa ujumla ambao wameshiriki mashindano haya ya Qur'ani. Nitambue uwepo wa mama zangu, dada zangu, wanangu mliopo upande kule wa pili, waumini wote na washiriki wote kwa ujumla tuliojaliwa kuhudhuria jambo hili la kihistoria. Ndugu zangu, mimi nitakuwa na mawili makubwa na mengine tachagiza, lakini mawili makubwa kabisa. Kwanza nianze kwa shukrani. Nianze kwa shukrani kwanza kabisa kwa kunialika. Hii ni heshima kubwa kwangu. Hili ni jambo kubwa, si jambo la kijamii tu, lakini ni jambo la kidini, tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mashindano muhimu kabisa. Sheikh Mbega amesema ya katiba yetu, Qur'ani yetu, na katika mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa. Ni heshima kubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nimeipokea kwa mikono miwili na nimeipokea kwa moyo mmoja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini nitoe shukrani za dhati kabisa kwa viongozi walioandaa hili. Mimi naishi hapa Gongoni na mzee wangu anaishi hapa jirani. Hili ni jambo la kihistoria, niwapongezeni sana. Hili ni jambo zuri, jambo jema, na nitoe rai, Mungu akituwezesha hili liwe kila mwaka tunafanya jambo, na tutakuwa kadri tunavyokwenda tutakuwa tuna improve, yani tunaongeza kiwango, na ikiwezekana tutaboresha zaidi na zaidi hapo mwakani. Lakini ndugu zangu, niwapongeze sana, niwashukuru sana sote tuliohudhuria toka mwanzo mpaka sasa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamaliza. Sheikh Mbega amesema vizuri hapa, hili ni jambo jema, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni siku ya Jumapili, lakini kuna baadhi ya wenzetu hatujajua dharura zao vizuri, lakini tulikuwa nao, baada ya sala wakaondoka. Sisi tuliopo hapa, mimi niwashukuruni sana, na nataka niseme kwenye hili, sisi ndio tunaotakiwa kuunga mkono haya mashindano ili watoto waweze kupata moyo wa kujituma zaidi katika kuhifadhi Qur'an. Lakini niendelee kuwashukuru sana wale walioshiriki. Watoto wangu, kushiriki ni kujitoa. Wamekuja hapa, tumewaona kila mmoja na kwa jinsi alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini hatimaye majaji wetu watatupatia washindi. Niwaambieni tu watoto wangu wa madrasa wote na wote walioshindana, kukosea sio kushindwa. Kukosea ndio kujifunza. Iwe tu umekosea kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi. Unapokosea ndio unajifundisha. Mimi na imani mkijaribu tena katika mashindano mengine
mtafanya vizuri. Mmeelewa wanangu? Asanteni sana. Lakini baada ya shukurani nitoe pongezi. Nitoe pongezi za dhati kabisa. Kule kwanza nilianza kuwashukuru walioandaa, lakini niwapongeze. Basi tu hatujawaunga mkono kwa kuja kwa wingi na kushuhudia. Maandalizi yalikuwa ni mazuri sana. Mwenyekiti wa kundi hili Al-Ittihad kuwa amlezi, mimi ni kaka yangu na tunaishi majirani kabisa nyumba ya pili. Matayarisho ya jambo hili ni ya muda mfupi sana. Ameniambia kama wiki moja tu iliyopita kwamba tutakuwa na jambo hili, na mimi nikamuunga mkono na nikamwambia tuendelee nalo kulingana na umuhimu wake katika mwezi huu. Nilipofika muda uliotumika na jambo lilivyofanyika, ama kwa hakika niwapongezeni sana sana, na uhakika kwa sababu tutaweka utaratibu kwa kundi hili na kwa jambo hili. Tunapoendea tutafanya vizuri sana, na ikiwezekana tunaweza tukajulikana na wenzetu katika mikoa mbalimbali. Lakini niendelee wale niliwashukuru, kuwapongeza pia washiriki. Wamejitoa hapa. Wamesoma kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyowajalia na kulingana na elimu yao. Wamejitoa vizuri. Niwapongeze sana vijana, msikate tamaa, endeleeni na rudieni sana kushiriki mashindano kama haya. Ndio ukomavu. Nimemwona mimi mtoto wa miaka 12 juzi katika mashindano, mpaka mwili unasisimka. Walianza huku ndio wamefika kule. Na inshallah nanyi Mwenyezi Mungu atawajalia mtafika huko. Nilitakiwa niwapongeze walioshinda, lakini niseme kabisa kwa sababu baada ya kutangazwa sitakuwa na nafasi tena. Niwapongeze sana ambao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na elimu yao na umahiri wao hapa watakuwa wamefanikiwa kupata ushindi. Niwapongezeni sana. Ushindi huu msibweteke, mtakuja kupambana zaidi katika mashindano hapo mbeleni. Ndugu zangu, Waislamu wenzangu, niseme jambo lingine. Nimefurahishwa sana. Nimefurahishwa sana na mshikamano niliouona hapo. Ndugu zangu, tukubali tukatae, dini yetu katika wilaya ya Tabora au mkoa wa Tabora iko hapo katika hiyo safu hapo. Mimi ninapokwenda kwenye hadhara yoyote nikakuta mshikamano huu niliouona hapo, ama kwa hakika nafarijika sana. Nafarijika kwa sababu umoja ni ushindi. Kama kuna kitu sisi Waislamu huwa kinatuletea kudhoofika, kuparaganyika na kushindwa kutimiza baadhi ya mambo, ni kutokuwa na umoja. Kwa sasa hivi nakiri kabisa, tena kwa kuona mwenyewe kwa macho, kwamba sasa hivi viongozi wetu wa dini katika mkoa wetu na wilaya Tabora mjini, sasa hivi tunao umoja, upendo na mshikamano. Mimi niwaombeni sana, tuendelee na umoja huu, tuendelee na mshikamano huu, tuendelee kusaminiana hivi, kwani ndio siri kubwa ya mafanikio. Nguzo kubwa ya kuimarisha dini yetu popote pale ni kuwa na umoja, upendo na mshikamano. Umoja, upendo na mshikamano unatengeneza heshima kwa viongozi wetu. Kwanza wao kwa wao kuheshimiana, lakini baadaye sisi waumini kuwaheshimu wao. Sisi hatuna budi, hatuna option, hatutakiwi, sio hiari kuheshimu viongozi wetu. Lakini huwa tunapata tabu sana tunapoona viongozi wetu hawako pamoja. Kwa sasa nakiri kabisa, kwa sasa hivi Tabora ipo pamoja, na nitumie fursa hii kuwashukuruni sana viongozi wetu kwa umoja, upendo na mshikamano mnaoonyesha. Ndugu zangu, nimesema hapa. Kwa nini nimesema umoja? Sio leo tu. Mnapokuwa wamoja, kila jambo mtakalokubaliana au kupanga linakwenda na linafanikiwa. Mimi nimetembea zaidi ya misikiti 6, zaidi ya maeneo 6 katika jambo moja tu ambalo mimi ni shahidi. Na hapa nilikuwepo siku moja kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na taifa letu kwa ujumla dua. Tulilipanga na tumetekeleza wote kwa lengo hili
kumwombea rais na taifa, na ilifanyika. Hii ndio dalili kabisa kwamba sasa hivi Tabora tu wamoja. Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia katika hili inshallah. Ndugu zangu, hapa nimetambulishwa. Ni kweli mimi naitwa Muhammad Nasor Hamdan, ni mwenyekiti wa msikiti wa Istikama, msikiti mkuu ambao kimsingi kabisa ndio mwenyekiti wa misikiti yote ya Istikama katika tawi la Tabora. Lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa anayetokea mkoa wa Tabora, na ni mkurugenzi wa kampuni ya NBS. Ndugu zangu, sisi kama chama, narudi sasa kwenye uneki. Sisi kama chama, amesema vizuri mwakilishi wa kamanda wa polisi Abwao, tunafahamu wazi kabisa mwaka huu mwezi wa Oktoba tutakuwa na uchaguzi mkuu wa dola. Na penye uchaguzi, nguzo yake au kitu muhimu kabisa katika uchaguzi wowote ni amani na utulivu. Mimi katika vikao mbalimbali, niwe kwenye chama au eneo lolote, nimekuwa sana nakubali au nategemea au ndivyo ilivyo kwamba umoja, mshikamano na amani unatoka katika imani. Mimi naamini kabisa viongozi wa dini wanao nafasi kubwa kabisa kutengeneza amani ya nchi hii. Sasa wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi tunawategemea sana, tunawategemeeni sana kutengeneza, kuenzi na kuhubiri amani katika nyumba hizi za Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunasema hivyo? Sisi kule kwenye majukwaa, hata tujenge maneno na hoja namna gani za kutengeneza amani, basi ni vyepesi sana kwa kiongozi wa imani, kiongozi wa dini, kiongozi wetu wa dini kuondoa hiyo amani tuliyoihubiri kule kwa muda wa dakika 5 tu. Dakika 5 tu inaweza ikamuondoa mtu katika maneno aliyoambiwa wiki 2 au mwezi mzima. Ninyi mnayo nafasi kubwa kabisa ya kuilinda hii amani iliyopo, iendelee kuwepo wakati huu, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Hivyo nilete salamu kutoka kwa Chama cha Mapinduzi kuombeni sana kuendelea kuhubiri amani katika nyumba hizi, nyumba za Mwenyezi Mungu, kutokana na nafasi zenu mlizopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini na sisi waumini tuahidi tu maneno yenu tutayazingatia na tutayafanyia kazi. Kwa nini naleta salamu za chama? Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu ambao kimsingi kwa hapa Tabora tunaomwakilisha ni Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, Comrade Said Juma Nkumba, mimi na katibu wa chama chetu mkoa wa Tabora, tumekuwa tukipewa salamu kutoka mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila tunapokutana naye tushirikiane kikamilifu kwa ukaribu na upendo na umoja na viongozi wa dini zote, ili kuimarisha wimbo wake ule ambao Mama Samia amekuwa akiwimba, amani na utulivu katika taifa letu. Hivyo basi nitumie fursa hii vile kuleta salamu za kuomba amani katika nyumba hizi kupitia nyinyi kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tuahidi kila tutakayohitajika katika jambo jema kama hili, sisi viongozi wa chama tutashiriki, tutakuwa pamoja na tutakuwa tayari kushiriki kufanikisha jambo hilo. Ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh wa wilaya, muda sio rafiki sana. Nilikuwa nimeweka mambo mengi, nachelea kuichelewesha sala ya asr, lakini wezi kwa kimsingi kuyaacha kabisa. Taenda nayo haraka, talisame.
Ndugu zangu, risala somo hapa na sote tumeisikia vizuri kabisa. Katika risala hii yalizungumzwa maudhui ya kundi hili. Hata naomba nikiri kabisa, kundi hili mimi ndio leo nimemuuliza Sheikh Mbega hapo Ittihad kuwa ni nini, kanieleza maudhui, lakini kabla ya risala ndio alikuwa akiniambia, na baada ya risala nimejua. Leo ndio nimelijua, lakini nataka niseme ni kundi sahihi kabisa. Maudhui yake yenyewe yanajieleza, na wamesema vizuri hapa. Wamesema kwamba yapo mafanikio, walianza 4, sasa mpo 9, nimeona hapa. Idadi hiyo wala sio swala la msingi sana, lakini maudhui yake ndio mimi yamenifurahisha. Na yamenifurahisha wapi? Pale waliposema tumekuja kuondoa tofauti ambazo huwa zinajitokeza katika dini yetu. Wao hasa ndio madhumuni yao. Sasa hizi ni njia pekee tu za kupenyea, lakini maudhui yao kabisa ni kuziondoa hizo tofauti. Na mimi niwapongezeni sana. Hapo mwanzoni wakati natoa pongezi nilisema kabisa nini raha au nini umuhimu wa umoja, upendo na mshikamano. Na hamwezi kupendana kama mtakuwa kila mmoja anavuta kwake. Hili kundi ya kumaliza tatizo. Naomba Mwenyezi Mungu ndani ya hii ya Mwenyezi Mungu, kundi hili likatimize hayo maudhui yake kamilifu. Pamoja na hayo maudhui wanazo changamoto. Naomba niseme hivi, kwa sababu leo ndio mimi nimeshuhudia kundi na nimeambiwa hapa kupara, ni waahidi baada tu ya kumaliza kutoa hotuba hii nitakaa na wazee wangu, viongozi wangu wa dini, wanieleze kiundani kundi hili limetoka wapi, liko kwa kutulia. Na niahidi kupitia mimi na wenzangu wote ambao wako karibu na mimi, kwa juhudi zangu zote nitahakikisha kabisa kwamba kundi hili tunaliimarisha. Kwanza nafahamu ofisi za kufanyia shughuli zenu hakuna, lakini pia nimeona hapa na Sheikh amesema vizuri, uchumi haupo, posho hazipo kabisa. Ni kwa mnajituma tu, na kujituma bila chochote kuna mwisho wake, iko siku mtakata tamaa. Hilo nimelielewa. Sheikh amesema viongozi wetu wa dini wengi ni bodaboda. Haifai, haipendezi. Hawa ni viongozi wa dini, ni viongozi wa imani, ni viongozi wa umma, wa jamii. Wanapendeza kuwa mfano bora. Hayo yote mimi nimeyachukua. Na sasa hivi nitakaa na wazee wangu, viongozi wangu wa dini ili tuweze kuangalia. Niseme tu, nimeona mmetaja milioni 10. Sasa sijaelewa milioni 10 inajenga ofisi au tuna kodi ofisi. Hayo tapata kwa viongozi kundi hili, akiwepo mlezi atanieleza vizuri sana, kaka yangu Salum mzee, ili niweze kujua hiyo milioni 10 ni kwa ajili ya kujenga au kukodi, na wapi tuna kodi na kodi ni shilingi ngapi. Tutajua, tutapanga. Kila jambo lenye kheri haliwezi kushindikana. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwanza kwa uchamungu wake. Sio siri, sote tunafahamu tunaye rais mcha Mungu, mwenye upendo wa dhati kwa nchi yake na wananchi wake. Amekuwa siku zote akitutuma kama nilivyosema hapo awali, kuja kushirikiana na viongozi wa dini. Wapo viongozi ambao tayari wameshakutana naye, ni mashahidi, ni kwamba ana upendo wa hali ya juu kabisa na viongozi wa dini na anawapenda sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza na jinsi gani anajitoa kutuongoza katika nafasi hiyo aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo huo, na sisi tuseme pamoja na viongozi wangu, kila tutakapopata nafasi tutamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Ndio tunachoweza kufanya kwake.
Ndugu zangu, nilikuwa hapo, Shembega amepumzika tu. Nilimuuliza hivi, inakuwaje sasa katika mashindano wenzetu mikoa mingine wanafanikiwa zaidi, hapa tunasuasua. Shekhe wa wilaya amesema vizuri, anasema hataki kuamini na wala haamini kwamba Tabora tunaweza kuwa maskini sana kuliko mikoa yote. Na mimi nasema ni kweli. Mimi ninazo sasa takwimu za kiserikali. Wala Tabora haipo kabisa katika mikoa ile ambayo ina kito cha chini. Ipo, lakini Tabora haipo. Hatupo kabisa sisi. Bali tupo katika katika mkoa wenye historia kubwa katika nchi hii. Katika mkoa mkubwa katika nchi hii, lakini katika mkoa wa kimkakati katika taifa hili. Na ndio maana utaona facility kubwa kabisa za serikali yetu zimeletwa Tabora. Tunatengenezewa standard gauge, hapa ndio habu. Kaka yangu Salum anajua makao makuu ya railway yalikuwa hapa na sasa hivi yanarudi hapa. Tuna mabarabara, tuna mambo chungu mzima. Kwa hiyo haipo hivyo, isipokuwa kutoa ni moyo na wala si utajiri. Mimi nitumie fursa hii kwa dhati kabisa, kwanza kusema mimi binafsi shekhe wa wilaya, mimi niko tayari wakati wowote kwa jambo la kheri kama hili kutumika, kuchangia, kuongoza au kushauri na au vinginevyo. Niko tayari kabisa shekhe wangu. Lakini la pili ni washauri tu walimu wao wanafanya zile semina, tuangalie wenzetu wanafanyaje ili kuboresha. Yanapokuwa na msisimko mkubwa na watu wanakuwa wako tayari kuchangia. Lakini lingine sio mbaya tuige wenzetu waliofanikiwa kwa kuwaiga, kuwauliza, kujifunza, tuone wenzetu wanafanikiwa vipi. Na mwisho kabisa, sisi waumini yapende mambo haya. Mahudhurio yanaweza yakakatisha tamaa waandaaji au washiriki, kwa sababu hayaleti msisimko mpaka vijana wanaona hayana maana na waandaaji wanaona kwamba labda hatuwezi. Kwa hiyo sisi waumini tunao mchango mkubwa sana wa kufanikisha mambo haya ya mashindano ya Qur'ani. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nisiwe mchelewefu sana. Nilikuwa na mambo mengi kweli kweli. Nataka niseme risala nimeisikia, takana viongozi wangu tutashughulika nayo na ni lazima tutatatua hizo changamoto. Mwisho kabisa, niwashukuruni sana sana waandaji. Niwashukuruni sana kwa kunikaribisha kwa mgeni rasmi na niwatakie kila la kheri. Wa hadha wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu akulipe kila lilokuwa la kheri kwa nasaha nzuri na za kututia moyo na kutufariji inshallah. Pana matangazo tu mawili. Baada ya haya matangazo basi tutasimamisha kwanza ibada ya swala la asri. Baraza Kuu la Waislamu Tabora linawatangazieni baraza la Idi ambalo litafanyika katika viwanja vya Uhaziri siku ya tarehe 31 au tarehe 1 kutokana na muandamo wa mwezi. Baraza la Idi litafanyikia pale katika viwanja vya Uhaziri kuanzia majira ya saa 10. Tangazo la pili, usiku wa Idi pili. Usiku wa Idi pili, wewe Muislamu, baba na mama, akina dada kwa akina kaka, kuna mtoko maalum umeandaliwa, mtoko wa Idi katika Idi pili ambao utafanyika katika ukumbi wa Citizen. Pale kutakuwa kuna mambo mawaidha, ndio mtoko wetu wa Waislamu huo, katika ukumbi wa Citizen hapo. Na kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000 kadi. Kadi zinapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000 kwa VIP, lakini kawaida ni shilingi 5,000. Kadi hizi zinapatikana ofisi ya BAKWATA wilaya, msikiti wa Manyema pale na sehemu mbalimbali
unaweza ukawaona moja katika wana itihadu anaweza kukuelekeza kadi hii unaweza ukaipata wapi kwa wepesi. Baada ya kusema hayo, basi tunaomba tusimame kwa ajili ya ibada inshallah. Na baada ya swala la asr, moja kwa moja majaji mjiandae kwa ajili ya kuja kutupa matokeo na mgeni rasmi kugawa zawadi, na hapo ndio itakuwa shughuli yetu inakwenda mwisho kabisa.